Welcome to another vlog. Yes, Christmas week. So guys, tulisafiri tukaenda Moshi for Christmas. We had an amazing time in Moshi and I tried to take some clips and videos of all the fun we had. I really hope you'll enjoy through this vlog. I just hope I can get all them into my 15 to 17 minutes. If I do so, I'll be glad. But anyway, karibu, welcome to this new vlog. Please enjoy the vlog. But first, let us go for the preparation for the trip to Moshi. Thank you.
shuka. Mama, mimi naogopa kuteleza. Wewe ni hapa, eh? Kifanyaje? Jamani, hizi sta. Ngetuambia ni mbali hivi sike kuja hii. Mama we. We Chloe. Kayaalita kuteleza. Sisi tunarudi bwana. Bado sana. Bado sana. Sio basi kidogo. Mama wewe sio kidogo tete. Baba, subiri kwanza. Njoni. Rasa ili today. Today is the day. Kalala kwa mia miguu ya tena. Yaani. Wewe unataka kwenda kwenye mapo. Nyie mpo huko. Pale pale. Kwa wapi, tusubirini? Tuko chini ya ardhi. Aliwezi kuporomoka ilude? Kuna njia ya kutokea huko? Twende. Twende wewe haraka haraka. Kabisa hapa mna watu wako pale. Sikutizi mpaka asubuhi. Sawa.